07? 24, 31, 54, 55. Yeah, mimi nimelipa 50. Mm-hmm. Yeah, si tumemalizana? Yeah, not yet now. Basi si umetubeba, kila mtu anafaa kujilipia. Kujilipia? Hawa naenda job. Yeah. Ule deni yenu. Nasa naenda kwanza? Ati pesa ngapi? 150. Ujalipa? Sinyi munaenda job. Wendo nafaa kulipa? Hapana. Mimi nimelipa, si tumekuja. Si lakini si ulikuwa leta tu one way. Hapana. Ibuacha story nyingi, lipa hapa. Kila mtu yake. Lakini tulikuja mara moja, mafuta ilitumika mara moja. Sasa unajua ni 150 kila mtu. Lakini uzuri hao wanaenda job bana. Wanaenda job. Bye, lipa nini hiyo? Ehe. Hapana. Mtalipa tu. Mimi sina pesa. Hapana, mtalipa. Mtalipa. Wewe boss. Hawa Hawa ni magari. Eh, kite nini? Nasikia tumeenda job. Kila mtu anaenda job. Eh, mtalipa. Sir, how are you? Hey, bro, what are you doing? I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to kila mtu yake wewe nalipa yako wewe ametoa yake but imekuja mara moja ije si ndio sikini kama gari iende town na irudi si lazima iende na watu masaa sikuzo na bebe kwa gate hiyo yenyewe ile yenyewe na gani nimeita wateja bwana ndio boss anasema sio wenyewe jilipie sasa sio itakuwaje hapana saa tunalipa anje na amelipa hapana yeye amelipa yake wewe mrengo kwa hiyo hawana Moja tukatakate. Sasa tufanye hivi. Kama wanalipa tabebe moja durudi naye. Nimesema. Moja moja. Ule mwenye amebaki tumkatakate. Hai, boss ni songa. Ni konge hapo kwa kifua. Eh bwana, unataka kutukufia? Okay. Kwani nini? Sasa nilikuwa nasema. Ai, acha zako. Unataka kuniambia nini? Ulikuwa unalipa pesa ngapi kuingia nao ule mfalme? Uko mekua kipisa kidogo. Ngapi? 200. Nakupi 150. Nakulipia pia ndudi. Iyo ni ngumu. Iyo ni ngumu. Ata... Uko yani, as in, uko funny. Nini? Hivo penye unasema. Pora mi ntoke yangu. Bara mnuweke yangu. Awe bro, nini. Na kubu na tukujo tuye. Sino kwajia, wateja. Masai, wabu lile. Ona. Nimekuambia huo de mwenye alikuwa na reni bondi wako undi wangu endelee mtu za hochisen nini babe mimi wewe ni bibi yangu shika pembe sasa ndio kwa magari nini wende kutafuta reni bo huko nuno tufanye namna gani ndio ndio huyo ongea na yeye ngoja mtu yetetea ngoja kwanza sio yetetea namna gani mimi nataka pesa bwana. Sasa pesa ni nini mali safi wasa? Ndiyo, mada wale, misi kwa biashara mali safi, mi ni muda poda wa. Awe bro, fanya hivyo wasa, mi ni mdu ya wasa. Ila chinji, linda. Wakati ila kujupa ino sini. Bebe, kuja sa we ni bebe wangu. Neha, mi ni konyuma, sasa, endesha wasa. Tena. Leta kashi. Olu sini, asini uli demu yako. Mugatie was. Amenipa kisu mukata. Ya, pana sasa mukaende basi. Mimi naona hapa si kuzuri. Ona masai was.
Wewe tunafanya ngone kazi wazi. Ai, bana. Leo mnichezea mbaya sasa. Eh. Urimba mnichezea kia. Mnijezea. Amechezea. Twende tu tuwafanyie ile kitu.